Naitwa Swahili Sanjiliwa, karibu hii ni JIRIWASONLINE TV. Je, unadhani kwamba kutumia karolaiti, vitu vingine na mafuta mengi ni suluhisho kamili la kuweza kuweka ngozi yako sawa? Hapana. Wengi wanakuwa wanatumia baadhi ya vipodozi, mafuta ama baadhi ya chemical mbalimbali kuweza kubadilisha miili yao kwenda kutoka rangi moja kwenda rangi nyingine, lakini pia kumbuka kuna vitu vya asili vinavyoweza kukufanya ngozi yako ikawa safi, salama na softi pasipo kubadilika hovyo na kwa muda mrefu. Ni rahisi sana. Hakikisha kwamba una subscribe, una like, pia una share na marafiki ili kuweza kutanua uwanja huu, ili kuweza kujuzana mengi. Ifanye ngozi yako kuwa softi kwa kutumia vitu vya asili. Je, unajua mti wa mwembe? Mti wa mwembe ni miti ambayo imezagaa sana hapa duniani. Tukizungumzia hata hapa kwetu nchini Tanzania, tuko na miembe ya kutosha kwa miti ya maembe ya kutosha katika kila kona. Sasa ni rahisi sana. Chukua majani ya mti wa mwembe yale ya mwisho ambayo bado ni machanga. Chemsha maji yako yale ya uvuguvugu kwa ajili ya kuoga, na pale unapokaribia kufanya hivyo, hakikisha kwamba yale majani ya mwembe unayaloweka kwenye yale maji kwa dakika zisizopungua 5. Subiria baada ya hapo, chukua maji hayo kwenda kuoga. Nenda kaoge maji hayo. Oga kama unavyooga kawaida, na mwisho ukishajisuuza maji yale jipitishie tena. Oga hivyo mara nyingi unavyokuwa unaoga, fanya hivyo, basi ngozi yako itakuwa softi. Kama una vichunusi vitakuwa vinatoka na ngozi itakuwa softi, clean na yenye kuvutia. Jina langu ni Swahili Sanjiliwa. Video hizi ni hati miliki ya JIRIWASONLINE TV. Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe na kushare na marafiki, lakini pia nikukaribishe tena wewe ambaye bado, bonyeza neno subscribe, subiri kidogo. Baada ya muda mfupi utakuta bell icon, utaibonyeza, yani alama ya kengele. Asante.